Mtaalamu wa Akili-Unde ukiteka sekta ya teknolojia. Mtaalamu wa Akili-Unde kutoka Uswidi, Alexander Morad, amewasili nchini katika ziara yake ya dunia nzima yenye maudhui AI or die. Ziara hii ambayo inalenga kusambaza mafunzo ya matumizi ya Akili-Unde duniani kote, tayari amezuru mataifa kadhaa barani Afrika ikiwemo Zimbabwe, Namibia, Botswana, Afrika Kusini na Ethiopia. Ziara hiyo inalenga kutoa maarifa kuhusu matumizi ya teknolojia, kujiendeleza kiuchumi na kuongeza ufanisi katika kazi za kila siku. Super impressed by Africa as a continent when it comes to AI. Like, there's a lot of people who are very tech savvy and very hungry for the knowledge. That usually, like, when we talk from a global perspective, people don't believe that, people don't see that. So I'm really happy to be able to document this whole journey and show the rest of the world like how tech savvy Africa actually is when it comes to AI. Na mtazamaji, hakuna cha faida maisha.